le hula chi khavi le hula chi khe le hula choli le baba na bo le hula chi khavi le hula chi khe le hula choli le baba na bo kimi andu ne u inda kikyo papa kule hulile efwe baba na bo no sima le hula chi khavi le hula chi khe le hula choli le baba na bo ewe niye habumbi waumba ulisindu niwe papa wefwe nifwe baba na bo lefula chikabi, lefula chike, lefula choli le baba na bo sivala sisyo, ulisilimo sisyo, nifwe baba na bo ulisindu sisyefwe lefula chikabi, lefula chike, lefula choli le baba na bo ulike fula nekwa, fukwa mamu ikulu papa lefula, lefula chikabi cho lefula chikabi Lefula chike, lefula, choli le baba na bo Jika binge chinge nyesi che mwikulu Jika binge kumuyehe kwe mwenyanta uwe Lefula chikabi, lefula chike, lefula, choli le baba na bo Lefula, chikabi chosu kubandu bo Lefula chikabi, lefula chike Lefula, choli le baba na bo Chikabi chosu, chiline chingu nyi papa Chikabi chosu, chirela usangafu Lefula chikabi, lefula chike Nendeko yo, choli le baba na bo Chikabi chino papa, kuelesye, kuelesye Chikabi kukusama nosi ma papa, kuelesye Lefula chikabi, lefula chike Choli le baba na bo No si ma papa Kuelezie No si ma papa Kuchuki le chikabi chino Lefula chikabi Lefula chike Lefula Choli le baba na bo Papa lefula Lefula chike Lefula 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 Chikabi Lefula chikabi Lefula chike Lefula Choli le baba na bo Lefula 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 Lefula, lefula, chikabi kubanda bo Lefula chikabi, lefula chike, lefula Hallelujah! Choli le baba na bo Asante sana mtazamaji wangu, karibu tena kwenye awamu yetu ya pili ambapo tuliachia pale tukizungumza na mwimbaji ambaye ni maarufu sana kajika kwenye nyimbo za injili na si mwingine bali ni Wanambuko Victor ambaye hii leo yuko nasi kwenye runinga yetu ya Veti TV. Hivyo mtazamaji wetu, kumbuka kwamba hii Veti TV tunapenda kuwashukuru masponsors wetu ambao si wengine bali ni Vision Empowerment Institute ambao wanazidi kutudhamini na kuweza kutusaidia kuweza kuleta matangazo haya na pia vipindi vyetu moja kwa moja. Hivyo basi pia usikose kila siku ya Jumanne ambapo siku zote siku ya Tuesday ambapo tunakuwa na radio Veti Radio inakujanga moja kwa moja hapa kwenye runinga yetu ya Veti TV. Hivyo basi usikose kwenye vipindi vyetu hapa kwenye Veti TV. Hivyo basi tunarudi tena tukielekea mazungumzo yetu siku ya leo. Na Mr. Victor, tulikuwa tumeachia pale ukikwambia kwamba nani aliyekuinspire na jinsi alivyokutia morale mpaka ukafikia mahali ukajihusisha na mambo ya muziki. Na tunaweza endelea na hapa mahali ilikuwa imefika kumefika mwisho. Ile Selina bado tuko pamoja. Yeye ndio kama mama yangu mlezi kiroho ama mentor. In anything nafanya, nikipanda kwenda studio hata yeye ndio ukileka. Ninapoandika wimbo huwa namtumia na voice note. Sikiza mwanae kwanza ama nikirekodi bado kama ijafanya anything bado kwa raw namtumia kwanza nasikiza. So yani naweza sema ni mtu ambaye no, lazima ni mufishi kwa hana kikimpanya. Another person pia ni Mary Antino. Sasa, Selina ku sana sana kwa nyimbo zangu kinyumbani zile za kilugha. Then Mary Antino naye kwa nyimbo zangu za Kiswahili, yeye pia huwa amekuwa mwenyewe. Kama mentor wangu pia, kuna wimbo ambao nilifanya wanasema achilia wimbo wako. Nilikuwa sana sana wa karibu, yeye ndiye alinisaidia kutengeneza. So ni watu ambao wanaamini sana wanafanya vizuri hata ukisikia historia ya Mary Antino mambo yake anajua na mfahamu kama mzuri sana. So hao ni watu natazamia na pia waimbaji wengine wazuri wanaofanya kazi ya
vizuri kama kina Imperial Jeep, MCOSJ, kina USJRE, kina Master Touring. Ya hao ndio watu ambao wanapenda sana, wanafuatilia sana na huduma zao. Na hivyo basi, hao ambao umezidi kusema ambao walikufanya ukaingia kwenye sekta ya muziki, ushaimba na mmoja wao labda? Selina ni ushaimba na yeye. Na pia kuna sita kutambua, lakini kuna wimbo unakuja ambao pia kuna mmoja nimeshirikisha. Pato wa stay tuned. Na kitu kinapiga kizuri sana. So alafu kuna labda uimbaji wengine kando na hao ambao inspire ambao ulimba nao, ambao ulifanya collab na wao ama ulimba na wao, tukaanza wimbo na kuna wenye tunashirikiana sana nao kando wa ministry, especially concerts, crusades kama Chris Sambi na also gospel minister. Na tumaini hao wanakuwa wanapia hizo worship experiences, tunaenda wanapia na kwa sikuwa hudumu. So ni watu unajua na tende na maa, na ibino njiru hao bado, na kama praise atmosphere. Ya, watu wawezi jua, but ujua kwa ground, ni sisi ndio tunapata, tunasaidia na kumaa. Yani ndio wone kile kitu kumekuja kutokea, watu wanaona, kunakuwa na watu kunyuma wanafanya. So naweza sema, kando ya mimi kuonekana kufanya nao kama kolabo, but tunashirikiana sana. Unapata kuna mali, kuna kusidi, ana worship experience, ana concert, tunaenda, tunapata pay, unapata sisi tunafanya hata backup, unapata sisi tunafanya hiyo backup. Ama unachange tu kwenda kubarikiwa, si lazima ukoe kwenye, lazima tukoe kwenye platform ama unaimba, lakini kuna ile unachange, unaenda unasikiza, unaona vile wanafanya, kwa sababu huduma kila wakati kujifunza. Kwa hili tunaenda pale utoke umejifunza, umeandikiwa, kuna kile unaona, kume hivi nikitaka kufanya hivi, nikitaka kufanya hivi. Kwa mfano live recording unafanyaje? Na hao ndio wale naweza sema hivyo kwenye wamekuwa mbele, wametutangulia, wameelewa, wameweka misingi. So pia sisi tunajifunza kutoka wao, na mimi ni mmoja mtu napenda sana kujifunza. Hata nikisikia kuna event iko wapi, hebu nitumie pesa yangu na ndugu yangu mie. Si eti nenda kuimba ama nimeitwa kama mkoa umewekwa kama mwimbaji, lakini kwenda tu participate. So it's good kwenda ku support, kwenda kujifunza, kwenda uone wanafanya nini. Na kando na muziki, labda kuna shughuli nyingine unayofanya kando na muziki? Ya, mimi ni mwanafutilia. Mwanafutilia by profession. Sasa kwa sasa niko nafanya kazi na KU Faro Industrial and Catering Department. So ulianza kufanya kazi mwaka gani? 2018. 2018. Yeah. But kama cash flow tools, unajua siku hizi kazi ukipata permanent employment sio rahisi. Unapata tu ni contract maybe ya miaka miwili kisha ndio ama unaenda kwingine. Ndio wanasema siku zote labda kwenye kazi ambayo unafanya kuna changamoto hapa na pale. Labda ni changamoto zipi ambazo unakutana nazo ukiwa sasa unafanya kazi ya hii sasa hivi ambayo uko nayo unafanya sasa kana na muziki? Especially kwa sisi wenye kwa hoteli industry, working hours ni 24. Mimi Jumapili uko kazini, mimi jioni ama usiku uko kazini. So unapata sometimes unapo unahitajika kwenda mahali na project niko napata zinapoya maybe kutoka Wednesday, Thursday, Friday to Sunday kumaliza. But unapata hiyo wakati wewe uko kazini. Na mwezi mmoja kila wakati ruhusa hata unasema unaenda kwa. So ndio changamoto moja ya kwanza. Na tunamshukuru Mungu kwa sababu kwenye niko kazi sasa hivi Mungu alinisaidia most of the time huwa anafanya usiku. Nilijaribu nikamwambia na mgozi wangu hata yeye anajua, napenda uimbaji wangu hata yeye anapenda. So akaniambia unataka tusaidiane vipi? Kwa sababu sitaki pia nione lazima ukuze talanta yako. Naona unapenda uimbaji sana. So tutafanyaje? So tulikuja na wewe nikawa nasema nikipata most of the time ni kwa shift kufanya usiku. Alafu unajua ukifanya night shift kwa mfano unafanya siku tatu unaenda hapo ya siku tatu kwa siku nne. So unapata nafanya usiku kazi Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Alhamisi, Jumaa, Jumamosi, Jumapili ni popo. Sometimes kuna change shift na mtu. Labda unahitajika kukua mahali kama saa hii leo hivi unahitaji unafaa kwa shift. Na mbio mwenzangu nishikie mimi nitafanyia shift yako kesho. Labda kesho ni kwa off. Badala niende hiyo off ya kesho
nafanya kazi nafanyia yeye ananifanyia leo. So hivyo ndio tulikuwa na jipanga kati ya ministry yangu na kazi. Bora cha muhimu kazi kusionekane kama au onyeshi mnapenda hii kazi yako. Kazi lazima tufanye kwa sababu hii uimbaji bado inahitaji pesa. Naam. Bila hiyo pesa huwezi kufanya. Yeah. So lazima tukaze tuanze. So ni kujipanga tu na kila siku Mungu. Sijakuwa na ugumu sana. Kila wakati tu nikiwa na jambo na nilipako kwa example na concert kama private malipo. Kuna tu Mungu kufanya je ni hata Mungu ananishikia shift naenda na hudumu na Na sasa venye hizo challenges ambazo umekuwa nazo kwa kazi sasa hivi unafanya sasa hivi na labda ni changamoto zipi ambazo ulipitia ulipokuwa unafanya hii sekta ya muziki au jiingiza kwenye sekta ya muziki, labda ni shida gani labda wewe unasemaga uwezi sahau, ama ni jambo lipi ambalo unasemaga tangia nilipoanza kuingia kwenye sekta ya muziki hili jambo siwezi lisahau? Naam. Kwenye muziki na mambo mingi tu yapo, kuna zile challenges za kawaida, sometimes unapata hauna pesa za kufanya nini, kwenda kwenye shughuli ya recording ama video shooting. Hiyo ni jambo la kawaida, labda kama uko financially stable. Ila sometimes unaweza fanya wimbo, but wimbo kupata platform, sometimes unapata labda unatamani wimbo wako uchezwe kwenye TV, kwenye radio, inakuwa vigumu sana. Unajaribu labda kushare au upate, yani kupata ile unajua connection pia inakuwa ngumu. Labda umepata na mtu lakini hakujui ndio unaanza, especially kwa wale wanaanza. Inakuwa ngumu sana. Unataka kusikiza tu nasema nimesikia kwa huyo ndio mpaka nitumie link. Shambia link. Ngoja hata kucheza. Sababu hakujui na hujulikani. So changamoto ni kwamba kama hujajulikana bado ndio unaanza, especially kwa waimbaji ibuka. Ni ngumu sana, unapata unakadana wako uchezi, unaenda kwenye events mimi ni wale wa kuimba, sasa zile wimbo show imeisha, watu wanaenda nyumbani, ndio naitiwa nafasi kuja present kwa na watu waenda nyumbani. So unaona hizo ndio na but ni challenges za kawaida tu. Kwa sababu hata wale washafika mbele wanakuambia tulianzia pale. So huwa tunatiwa tu ngumu, tia bidii kila mtu ana speed yake. But tunashukuru Mungu so far. Na yeah. So labda ni recording yako ya kwanza. Labda tuseme labda ulikuwa una fedha za kwenda kurecord. Labda ni kiwango kipi labda cha chini sana ambacho ulitumia kurecord nyimbo zako? Nyimbo yako ya kwanza ni? Mwanzo kwanza hata sidhani kani imaliza kulipa 2000. Of course producer wangu anafanya 5000. Lakini sidhani kani ipitisha hata 2000 za kulipa. Nikianza uimbaji babangu alikuwa amekufa. So acha nirudi nyuma kidogo. So from there mimi ni love kuchukua responsibilities za my dad when I'm the first born. So mimi hawa siblings wangu lazima ninge washughulikia, na si eti mama ana kazi. Sasa hapo nilikuwa college, but ilibidi nianze kutafuta kazi sababu hawa ndugu zangu nao pia ndio walikuwa wa primary, wako karibu kujoin high school. So hiyo from there kuchukua hiyo responsibility ya kwanza kulea wadogo zangu. Ikakuwa sasa shida sana kwa ukiamua uchukue 10,000 niende niende kwa studio niende kurekodi audio, na hii 10,000 naweza lipia school fees mtoto. Unaona, unaangalia sasa shule na mimi uimbaji gani? Yeah. Inabidi ni shughulikie kwanza wenye naenda shule. Hata bado na shughuli bado wengi wao high school sasa hivi na wenye wako college. Hata ndio maana unapata hatutoi nyimbo kwa sababu ukipangilia vizuri unapata nimetoa wimbo utakaa miaka miezi kama 6 ndio nitoe mwingine. Shida si kwamba it labda sina pesa kwa hiyo, but unapata because of the responsibilities I have this means when you say kwa high school unapata nilikuwa kuna wakati nilikuwa wote wa tatu high school na lazima ufikirie waende shule fisiko pale mbali, lazima kule matumizi nini unapata hadi mimi wenyewe nilao kuacha kusoma kwanza ni ngoja kwanza hawa artist. After nilifanya tu college sijai endeleza, sababu sasa nikisema ni join sio ni endeleze wengi kwa sababu ya pale kwa sababu hawa wananiangalia na mimi ndio breadwinner. Naam. So ikawa ni achana kwanza hata maisha yangu binafsi, nikasema hata kama ni uimbaji nitakuwa nafanya, but acha ni boost hawa wafikie mahali. As we speak, because of them like for time kumaliza wa mwisho last year of high school.
wawili, moja kwa sahi college, mwingine anaingia college. Mm-hmm. So nashukuru Mungu ametusaidia, hata kama kulikuwa na zile changamoto kidogo kidogo, acha ametusaidia. So naweza sema tu because of the responsibilities, that is why pia nilihakuwa kwanza kidogo huduma kidogo, yani sijakuwa sana into ministry because of that. Yeah. So after all that, ningeomba tu labda kwa kumalizia tu tukiwa tunamalizia show, labda kuna wale watu ambao wako pale nje ambao wako na ile wito wa kuimba, wanahitaji kuimba, labda unawaambia nini usiku wa leo? Kwanza kwanza follow your passion. Mm-hmm. Unajua kuna passion kwa hiki kitu. Mm-hmm. Fuatilia. And ningeencourage even wazazi wetu, wengi wetu tumetoka nyumbani kwenye tukaelewa, hawaelewi hata uimbaji, hawaelewi ni nini. Na maybe in my ways you umekaa umeelewa, haiwezi elewa maana ya talent. Yeah. But wazazi ama guardians, mimi mm-hmm. kwangu naweza kuambia support watoto wenu, support watoto wao. Kama unaona mtoto na kitu fulani anapenda, kama anapenda kucheza mpira, mm-hmm. support. Mm-hmm. Unajua wengi wetu tulichelewa sababu hatukupata mtu wa kumotivate. Yeah. Labda it's because tulianza kujipush na kuanza kuona pia because of the passion na kung'ang'ana ndio ukapata kwenye tumefika sasa. Mm-hmm. But lango tu kama ni wewe unatamani kuipa, unaanza maybe kitu ya kwanza, identify if you have that passion in it. Usijenge kitu sababu umeniona mimi hapa nimeimba. Yeah. Unadhani ni rahisi? Yes, kila mtu ana sauti, unaweza imba hata wewe vile tunaongea hivi. Unaenda studio, una pesa, unaweza enda ukarekodi. But if you do not have that passion, utaanza na ukikubali ukachane naye. Labda kuna ulikuwa na lengo lake. Ukiwa mwimbaji nitakuwa maarufu, nitapata pesa na kuwa famous. But unasahau hii ni huduma. So ukijibia kwa sababu unaona hey, natamani nione mlimbali mwingine wamefika huko kwenye wako. Yeah. Na bila maombi, yeah. bila passion, yeah. na commitment, hautafaulu. Yeah. Utaanza utafika mahali unaona unaacha sababu au kwa hiyo passion. Yeah. So usifanye sababu una kitu umeona mtu mwingine anafanya. Mm-hmm. Follow your heart. You feel like you are good in seeing. Mm-hmm. Tafuta wale, zunguka ama kwa kaa karibu na hawa watu wanafanya hicho kitu na unaweza tamani kufanya. Yeah. Utatokea vizuri sana. Asante sana. Yeah. Ile basi tukimaliza tu, yes. Labda tulisema kwamba utatuimbia ile wimbo wa Kiswahili. Sasa tulianza na wimbo ya Kiluya. Now tutatumalizia kwa wimbo ya Kiswahili. Okay. Uh-huh. Ambapo kuna moja nilikuwa nazifuatilia ambayo inasema Mungu wangu. Na Mungu wangu ni wimbo ambao huwa tunaandika, tulipata studio la producer wangu. Ile tu unajua kwa sababu unaenda tu na kapa anipatilia anacheza cheza keys. So from there tuning aja tu kwamba Mungu wangu nakuabudu jinsi ulivyo mkuu. Mm-hmm. Yaani Mungu ni mkubwa kwa sababu kwamba anafanyia, kwamba anafanya. Tunahubiriwa kila wakati kanisani, unaona matukio yanayofanyika, unaona tu yenyewe Mungu ni mkuu sana. Na matendo yake hayawezi linganisha. Ndio maana tunakuja na huo wimbo na dadangu anaitwa Grace Zoke ni mbaji nimshirikisha. So mwenyewe unasema hivi: Mungu wangu nakuabudu jinsi wewe ulivyo mkuu. Oh Mungu wangu nakuabudu jinsi wewe ulivyo mkuu. Mungu wangu nakuabudu jinsi wewe ulivyo mkuu. Mungu wangu nakuabudu jinsi wewe ulivyo mkuu. Ulivyo mkuu, ulivyo mkuu, na kuabudu. Ulivyo mkuu, ulivyo mkuu, na kuabudu. Thank you very much. Amen. It is a blessing song. So, kama mtu anataka kukufuatilia na kupata nyimbo zako, je, kwenye social media ambazo unatumia, ni vyema kama ungewaambia, sababu mtu anatamani kwenda pale kuweza kusikiza nyimbo zako na kuona nyimbo zako. Yeah. Naam. Naita tu Victor Wana kwa all platforms, ina Victor pale Facebook, TikTok, Instagram na YouTube. Mm-hmm. Victor Wana Mbofu. Naam. Yes. Thank you very much. Na appreciate kwamba ulitenga muda wako, ukaacha shughuli zako zote kuweza kuungana nasi kwenye runinga yetu ya Victor TV. Hivyo basi karibu tena wakati mwingine. Pia nashukuru sana Victor TV kwa opportunity. Naam. Mungu azidi kuwa mwema. Naam.
mtazamaji wangu, siku zote wanasema kilicho na mwanzo hakikosi mwisho. Hivyo basi tunafika mwisho wa mazungumzo yetu usiku wa leo, ambapo usiondoke, maana kinachofuatia ni kwamba kuna awamu ya pili ambapo itakuwa inaletwa kwako na Faith Crystal, ambapo ni upande wa burudani. Hivyo basi usiondoke mpenzi mtazamaji wangu, kwamba siku zote mtu anayetia bidii kwenye kitu ambacho anakifanya, basi siku zote haachi kukifanya kile kitu. Wanasema hivi, mtu anapopanda pale anapanda akiwa anatoa machozi. Kumbuka ipo siku wakati anavuna atavuna kwa kelele za furaha. Hayo ni mambo wakati siku moja nilikuwa nahadithiwa na mama yangu pale nyumbani, siku moja tukiwa tunazungumza naye akinitia moyo kupitia hayo maneno. Hivyo basi mtazamaji wangu, kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 2 hadi saa 3 usiku, usikose kuungana nasi kwenye Veti Vibe Show hapa kwenye Veti TV. Kwaheri. Hey, hey.